Salamu alaikum mwanama wa baba wazazi watukufu. Mimi mwanyanyani mwanahanyu mwabwa Salim Omar Idi mishini haruma misomo. Hamande mzijuwa wole kafalarmin siya shini ni duna kamil. Nga wanama wanaziwa ni wajunru nishini wafanya ze video zinu waoni seze fikra za hao. Ni misada wajuhanza, wajuhutajia. Mimi njeja vanu. Njini fari ya sirkala Komori, au njini la mumu wa nualu hashiri, au ni mie ni sirkala Komori. Uwarive ahunu, uwa jujua nrugu warirende. Donc, mea mtuko jiruru la mimi. Au kaya, njaparu njia amwezi detaizini zijiruhu nushini, avasa. Shai video na unajana, wanazioni, wanyanyasi, wakahunushini, washinda wa pete ya wasa Komori. Ni heli wa rengwa anubari mwatia vrema, nitujue daula ya Komori nga nyafikra hinri. Nitujue daula ya Komori nga nyafikra nga. Atakerisi sirlo hunu, ramanga si ujenini, banga rengwa ondo. Ni hali heli mwa rengwa wawo. Mwamitemu imbea fesu alivwa jungu na mrahemu, arjuyo sunsipaka fesu waka hafungwa. Mwamitemu imbea singe jakula alwa muda wa yemezi waza. Yuhubula hubula mbina mkudi na msajaja na gaba, hata itanda, hata mwenja, hata maji. Mwarengi mwate kumehama maprizonye, urisa. Weso vingi nafikira nga, nye sirikala Komori. Na mke surukaya, rangu ze voli, nga zifanyo hazi. So nisipenga sihunu ze roza tu suti sawa. Nga wajwa kingie le baya, nga wajwa shindisha. Nga wajwa zifami za hatu, wajwa kingie le baya, nga wajwa shindisha. Donk jeli kanga wajwa zifami, kwa konsewa wana hao kanga jumbo ni zibim sasani. Jeli kanga wanaluhunu wa shindi hao, kwa konsewa wa baba hao na zizao zifami zao kana mwere birita basar lemeo. Na mkezi suri kamjili ndi kaladhima kabdu ruha wandu walu shini wa sekomori. Rama shinua, rama gada, rawa komori. Na mkezi suri kaladhima kabibira wandu wajuka unjini wataule baluhu. Donc, il y a une femme qui a dit qu'il y a un billet. Il y a un billet qui a dit qu'il y a un billet. Il y a un billet qui a dit qu'il y a un billet. Il y a un billet qui a dit qu'il y a un avion. Il y a un billet qui a dit qu'il y a un billet. Il y a un billet qui a dit qu'il y a un billet. Il y a un billet qui a dit qu'il y a un billet. Il y a kati shindi ya nzuone wakati njombe fami yangu kana mwenere biye kwa wajuzi wubili ero onera biye nzini sezana kanga mwanzo enge mje mwenizie hahaya babi nzuele wa hata zifikiranga nyafikirangabi hama kwa tina tamba ani mba hambu tuko yonzi na mke surukaya wanazona lo Komori wanazona wa Komori wa lo hunishini vo na vima son tisipaka siti sawa nga wajuzi shindi ha wajuzi tawa wase Komori. Na wana mwalindi, mnimu wana nkena la dhimu, mpreprewa hanu, uka u. Wami kwa jifasira, waka ngabo kafa. Pani kamjika fashwenrini. Wanada mungu watabi hao. Wanada mungu watamizo mafukoni. Wanga Afrika wano ngasinda hu. Ha, na mangali. Donk Afrika kwa ngasinda hu. Donc je ne connais pas ce moment où fait soi les nimba yang kuja safanya mezi waza tula ula na gaba na hata mtujenga na tabiringabe ngono walu kuno loma lona ma docteur na l'hôpital shuna jana wa wa l'hôpital ya nyumene sasa jaya hizo sasa jaya wa jundo wa boze jina sasa ha wa ili wa tezitanda wa hospitalize wangu ofrika epidemie ngio nyangu halafu mjim neglige Komori haka yabo muso mundu ase hiyo mtujwa shinwa ugata au Komori ase hiyo halafu neglige. Et puis demi temps là il faut avoir un frère qui a un jour comme je me contrôle. On connaît l'ona, ou alors on a ma personne, vous, on a ma docteur, on a ma personne, on va toujours contrôler. Ou alors on fait ce qu'il y a. Hâte à parler, on touche à moi angalia. On nous a fait comment une circulaire, comment on a fait quelque chose. Chaque jour là il y a mon zinemi gourde, on a une demi, ne se bia y a un imo. Attends bah hamumbi. Nzora nchuche nelewa hata mimi njeja manye mfariye ni mwenere biye. Baka mwadu se zangu bikida vata mbu hatu wanere biye mwadu nere biye. Kami hunu, ikanga mna problema ya kashini tinu mle wani njimu nike kashini. Ikanga mna nzaa tinu mle wani mjimu nere mapesari mje rilembahim. Tinu mle wani hata mamangu tukuyonzi. Chansu kumabika na mtifanya bedizi, mbufanya bedizi. Na mkesu kaya gabdoro ha wanazion hunishini wasikuma na mkesu hiri. Realize volinga zifanyo hazi mwanu wadu siha kangu wanzao. Mais c'est comme si je l'ai balle le monde.
Mangali. Hata bambu tukoyons. Hata mamu tukoyons go filama. Nsi yaloni mazetwan. Hata. Hata. Rupia watao. Ala fumu kujoka kemba ngema nge prison. Namrenzi mla mwedi ngohi, namrenzi mla mwedi ngohi. Mimi kijama ni jajama ni mfarge ni mwenyewesha boingi mtoni yo. Hau mali hau sija kashine. Bazi kashine nge sufungezo hunu nge zinusu wata imam. Ben imam nge hunu oti mwa serikali. Na huu tu seda kimu kso seda wanazona lo hunu. Kwanza domi nani ya jukare funu sonti pia. Kwanza domi nani ya jukare funu sonti pia. Kwanza domi nani ya jukare funu sonti pia. Ina mwa so distribuze ze kashine zora mwuri. Da hata mpasa kuto wajato wahinu. Amjor sami kare jili li haju sha fum mazanungu zindi ngizinda utro heli video ne ona jana minja paronja ma detay jazino ja paronji ya ma detay jazino sha e video ne ona jana wana kumoru wabangu wa taoba ya hamansi ya kijen wanumu hao alalika wanwa warungu halila hama kumisiyama tikirika hama kere kwa tala hunu de somali tikirika mna de somali hau dar salama hiyo bao ni halima juju warungu halima juka rengwando Shaba mkutu wa sepu mtaubaya, hamansi ya kijeni mandu hawa kwa dorungu halila. Watu wa mwanyumba joka, yunyumba yuika na fesuali, fesuali wakafungwa. Mbuna mrahemu, ya tukulalo mafikiri. Nilento wa minike kulalo. Mchana bote patu mshana, patu wa mwenji, patu hata maji. Kapa sitanda, kapa satambaru gahava, mkuhuli. Ya afuge tobi ya nama uwewe, zema ma prizonye. Kapa mtafadoli maransi. Donc mimi mteja pano, jini mwede ba unifarie. Donc tukulani bi mesaje yangu. Mtu sana hakele jilangu li haajo. Salamu alaikum.